Mr. Cohen JC. I'll gonna pay up some vocals, good vibes, and inshallah. But now we are also about to get into gospel vibes and inshallah, or and hallelujah, with the one and only Mr. Bramwell Ndumbi. Karibu sana, bro. Asante, brother. Yeah, so tuambie safari yako usani. Ilianza lini, mwaka gani? Na umeniambia kuwa pia una serve katika kanisa yako, unaenda kanisa sana na unaimba kanisani. Yeah. Thank you, brother. Nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa KBC. Mm-hmm. Sababu ni marangu ya kwanza. Right. Nimefurahi sana. Karibu. Uh-huh. Yeah, mimi kwa majina naitwa Bramwell Ndumbi Nyongesa. Right. Ya ndio majina yangu ya hususani. Mm-hmm. Ya natoka Trans Nzoia County. Mama Kitale, kule kwa mahindi. Yeah. Uh-huh. Ya usani nimeanza tu juzi. Okay. Yeah, I think ilikuwa 2020. Mm-hmm. My first song kuimba ilikuwa ya corona. Right. Ya wakati niliona corona imeshika chini sana, nikatunga wimbo wa corona. Mm. Na nikautoa. Na huo wimbo ulikuwa na challenge mingi sana. Yeah. Huo wimbo wa corona ulikuwa unaitwaje? Imeleka tu corona. Inaitwa tu corona. Corona, yeah. Kwa sababu watu kenda pale YouTube watafute corona by Bramwell Ndumbi. Yeah. Okay. So huyo wimbo ulikuwa na challenge mingi sana. Pigo nitaka huyo wimbo ufikie wa Kenya wengi. Nice. Aha. Na nikatoa audio, nikaiban kwa CD. Right. That time. Mm-hmm. Hiyo CD nikauza. Right. Ikanipatia pesa nikafanya video. Mm-hmm. Imagine brother, nikatoa video only one song. Only one song. Yeah. At least ifikie wa Kenya. Right. But I think at least nilijaribu tu chini paka ikafikia wa Kenya kadhaa. Mm-hmm. Ilienda viral, kuna watu wali notice wakakwambia, "Hey, mzee, hii song ni noma sana." Yeah, kuna watu walifurahia sana. Aha. Ya wakanitia moyo. Feedback ilikuwa inatoka kwa watu wa gani haswa sana sana? Sana sana walikuwa marafiki. Aha. Alafu pia nikaimbia governor wangu wa Trans Nzoia County. That is Mr. Natembea. Yeah, akafurahia sana. Mm-hmm. Oh, ulipata chance ya kumeet mkongea? Yeah, no, ilikuwa tu wakati ya sherehe tu mahali. Right. Na nikai perform. Right. But I appreciate. Ali appreciate na ukasikia fit ile mbasa. Kabisa kabisa. Aha. So umesema kuna song pia inaitwa Tenda Miujiza. Tenda Miujiza. Aha. Yeah, wimbo Tenda Miujiza kutunga ni kwamba nilikuwa nimepitia hali ngumu. Mm-hmm. Mimi ni yatima, sina wazazi. Mm-hmm. And then the way you know wakati uko yatima hiyo life ambayo unapitia. Yeah. Haikuingi rahisi. Mm-hmm. So nikasema tu niambie Mungu anisaidie sababu mimi peke yangu siwezi. Mm-hmm. Yeah. Katunga wimbo wa Tenda Miujiza. Yeah. Ni mambo yapi yalikuwa na happen kwa life yako hiyo time wakati ulikuwa naomba God akutendee miracle? Yeah, hiyo time nilikuwa napitia hard time, hata sijasoma vizuri, shule sijasoma. Mm-hmm. Nimegwama class 8. Right. And although niliperform vizuri kwa class 8 but kuenda secondary nikakosa school fees. Yeah. So life ikakuwa ngumu hapo katikati. Ikakuwa ngumu sana. Na ulikuwa disappointed. Ya, yeah, paka nikaanza kukua chokora Eldoret. Mm, no. Mm-hmm. Yeah, so life ilikuwaje kwa street na ili happenije? Umemaliza class 8 na ukakuja tena ukakuwa chokora. Ama ulikuwa chokora kabla umalize class 8? So kabla ya kumaliza class 8 nilikuwa chokora because sikuwa na anything. Right. Nyumbani hakuna mtu anaweza kunisupport. Haya, sina penye naweza lala. Niko peke yangu tu, wazazi walinizana wakaniacha hivyo. Mm, so sorry for that, yeah. Yeah, so hiyo hard time too. So somebody nitembea at least Eldoret nisaidie huko. Yeah, so ilifanyi kazi, hadi ukapata mtu akakusaidia, hadi ukapata mahali pa kuishi, hadi ukaenda shule. Yeah, so harakati ya kukua pale Eldoret, nikijaribu kuombaomba watu at least wanisaidie. Right. Msamaria mmoja, sijui aliniona aje. Mm-hmm. Akaniita. Yeah. Kajaribu kumuelezea the way niko. Mm-hmm. Akanichukua. Right. Nikaenda kwake. Mm, alikuwa mother? Ah, baba. Mzae. Yeah, okay. Mzae, yeah. Right. So nikaenda kwake. Mm-hmm. Tukakaa naye tukaongea kumapana. Alikuwa mtu wa kanisa? Alikuwa mtu wa church. Okay. So wakati Jumapili kifika tunaenda naye church. Mm-hmm. Na sababu mimi nilikuwa napenda kuimba. Yeah. Kimbioko pia naimba kidogo. Mm. Akaona uko na talent yako. Talanta yangu, yeah. Na familia yake ilikuchukuliaje wakati alikuintroduce kwa kwanza akasema ndio Bramwell ni mtoto wetu? Alikuwa na watoto wengine wakubwa au wadogo tuseme? Yeah, sisters or brothers? Walikuwa na watoto wakubwa. Mm. Ndio walikuwa wanaenda shule, wanasoma, wakaishi kwa boma. Ah. Ndio tulikuwa tunakaa na wale shamba boy. Mm. Yeah. Yeah.
na mkazoeana, ukakubalika kwa kuwa kwa familia yake sasa kama mtoto wake. Yeah. Alafu sasa akakuingiza shule. So akunipeleka shule, but so alipoona my talent, right, alichukulia kwa uzito. Okay. Yeah. So siku moja tukiana na yeye church, akaelezea pastor. Pastor akaanza kuniweka mbele ya kuongoza kuimba. Yeah, pale kwa praise and worship. Yeah, worship, yeah. Mm-hmm. So tukazoeana pale hivyo. Umesema ni KG Church. KG Church, yeah. Okay. Yeah. Mm-hmm. So wale KG Church wakaenda wakatoa video ya as a church. Right. As a church. So hapo ndio nilienda mara ya kwanza studio. So hapo ndio sasa nilipata hiyo uchazia kukua studio. Kukua studio na confidence sasa. Yeah. Na kushowcase usanii wako. Yeah. So wimbo wa kwanza ilikuwa gani wakati ulienda studio na kulikuwaje? Wakati tulienda studio ilikuwa za wimbo tu ya group. As a group. So right, naimba tena, alto, hivo, hivo. And then so yule producer akanichukua kukua the best. Wakati ya solist. Right. Mimi ndio kwa nachukua bana Bram kuja ufanye solist hapa. Nimeona wewe uko na a good sound. Good voice. Voice yanza ipa vizuri. Nice. Mm-hmm. So nikaanzia hapo kupata ujasiri sasa ya kuenda studio. Right. Yeah. So ukaenda studio mwaka gani the first time? So nimeenda studio 2020. Nyumba ya corona. Ndio kaandika sasa hiyo song inaitwa Corona. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Na kwa hiyo song ya corona ulikuwa unaongelea nini sana? The nitty-gritty, the details of the song, yeah. Sa nilikuwa naomba Mungu atusaidie sisi wa Kenya. Right. Sababu pekee tu hatuwezi. Okay. Yeah. Mm-hmm. Na ika receive a lot of good feedback from, you know, the people that were supporting you. Yeah. Mm-hmm. And then from there on, sasa ikakuwa next ilikuwa Tenda Miujiza. Tenda Miujiza. So hali ambayo nilikuwa nimepitia sasa. Nimepitia sasa. Hapo sasa umesaidika, amekusupport, umeingia studio. And then the third song, kwa umesema song ni nne ama tano? Ni nne. The third one? That one ni ya Christmas. So Christmas ya mwaka gani? 2022. Nimeimbia Jesus Happy Birthday. Wow, time after two elections. Also, yeah, yeah. So unajaribu ku praise. Ni kama tu Mary's boy child, Jesus Christ was born. But sasa hii ni version yako. Hii ni version yangu sasa mimi nimeimba hiyo. Okay. Yeah. And then the last one umesema inaitwa. Alafu the last one nimeimbia our president. Wambia President Ruto. Yeah. Nime appreciate God. Appreciate God. Kukua prezo. President Ruto, eh? Yeah, babu hali ambayo alipitia wakati kwa atafuta hiyo kiti. Right. Alipitia changamoto mingi sana. So nika appreciate God. Wow. Nikajua kwamba when you trust God, God is faithful. Absolutely. Yeah. Absolutely. Yeah. Na at some point ushajaribu ku reach out to the president's team ama wakati president alikuja Western ulijaribu ku pitch upate chance kuongea naye ama? No, wakati president amekuwa Western mimi nimekuwa huko na ulikuwa Nairobi. Nairobi, yeah. Okay. So sikupata chance ya kuenda. Na kwa hiyo song umesema song title yake inaitwaje? Hiyo ya Ruto. Yes. Imeandikwa President William Ruto. Oh, title yake tu ni President William Ruto. Yeah. Yeah. So unamsifia tu kim. Ukimiminia. Unamiminia sifa za. Kabisa, kabisa. Za, vile rais wetu tunampenda. Yeah, raisi although pia nimetaja rais wote tangu wa kwanza hadi wa tano. Kwanza mzee Jomo Kenyatta. Nimewa appreciate, yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah. Na sasa nikuulize, ni creativity yako, ni wakati gani unakuanga creative ukienda studio unasikia eh, leo niko na lyrics? Na nikuulize pia kwa sababu msanii ambaye ameenda tu show a while ago alikuwa ananiambia na kuanga na vibes, kuna time anaweza pata tu ni kama ka revelation fulani, ni kama ka Roho Mtakatifu kama muinject pale. Yeah. Anaanza ku feel kama anaanza kuimba then anakuja na iandika. Mm-hmm. So kwako inakuangaje your experience? Yeah, mimi kutunga wimbo huwa nachukua simu yangu. Aha. Na urecord. Right. When there sometimes za kwa niko ninalala, wimbo unakuja. Yeah. Hiyo night time. Right. So nina urecord kwa simu yangu. Hiyo tone nilikuwa naimbia kwa hiyo usingizi. Right. Hainipotei. Mm-hmm. So mchana wakati niko na leisure time. Right. Sasa naanza kutunga saa zingine. Mm-hmm. Alafu nyimbo zangu huwa sikae chini andike na kalamu ati baba tena muujiza. No. Yeah. I put in my head. Zote naziweka hapa. Hapa upstairs, yeah. Yeah, hata my producer huwa anakuwa surprise wakati nienda kurekod wimbo kwake. Yeah. Sisomi mahali. Right. Inaimba tu overhead. Yeah. Yeah. Producer wangu umesema anaitwa nani? Iso. Oh, Iso. Yeah. So, mko na studio kuna Nairobi because umesema you're originally from Kitale.
It means you have ukona marafiki uko Nairobi ama ukona familia uko Nairobi ama marafiki wanakusupport? Yeah, niko na familia uko Nairobi tunakaa huku. Uh-huh. But hizi nyimbo nituka kama niko nilimba kama niko nyumbani Kitale. Yeah. So when you're in Nairobi wanakusaidia hadi katika harakati ya distribution, kufanya marketing. Naona Mungu amekubariki kwa umekuja kwa interview. Hiyo ni muujiza, si ndio? Yeah, ni muujiza. Na ni baraka. Ni kabisa. Nashukuru Mungu sababu nilikuwa natamanio sana nifike KBC Nairobi nifanyiwe interview. Nice, and here you are. Na hapa ndio nimefika. Hallelujah. So I thank God. Hallelujah. Yeah. My brother, I'm tell you. Okay, trust God. Mm-hmm. God is faithful. Yeah. Sababu nilimwaminia sana kwamba siku moja nitafika KBC. Mm-hmm. Ndio hapa nimefika. Asante. Ni Bible verse gani ambayo wewe inaku keep going yenye kila saa katika safari yako ya usanii unashindwa ku refer to all the time for inspiration? Yeah, in the Bible napenda sana kusoma kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7. Inasemaje? Nasema kwamba ombeni nanyi mtapewa. Right. Tafuteni nanyi mtaona. Mm-hmm. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Mm-hmm. Kwa maana kila ombaye upokea. Upokea. Mm-hmm. Naye atafutaye anapata. Na naye abishaye funguliwa. Mm-hmm. Yeah. Nice. That's why nimepita paka nimefika KBC. KBC. Yeah. Wow. Right. Karibu tu tuna exit, ningependa waambie watu wakitaka kusupport. Umesema YouTube yako inaitwa Bramu Ndombi. Ningependa pia utuimbie. Unaweza imba? Because umesema unaimba kanisani, yeah? Yeah. Utajaribu tu kutuimbia just some short 3 vocals of your favorite song. Na pia lastly before uende, kuna song ambayo ama kuna wimbo ama kuna project ambayo unawako ungependa watu wa look out for. Ama kuna mtu ungependa pia kufanya collab na yeye kwa gospel industry? Maybe tuanze na collab. Ungetaka kuwa na nani kwa gospel industry mwenye unamfuatilia sana? Yeah, kwa collab mwimbaji ambaye amenitia moyo sana ni Guardian Angel. Guardian Angel. Yeah. Aha. Nikipata Guardian Angel kwa collab na yeye, yeah, Ndafurahi sana. Guardian Angel, are you listening? Tafadhali find this guy. Yeah. Yeah. Aha. Mali alipo. I think na kuna mgeni anaitwa Timothy Kitui. Right. Yeah. Mhm. Yeah. Unaona kuna kazi ya Guardian Angel. Guardian Angel huwa anaimba nyimbo ambazo zina mvuto. Mm-hmm. And then ziko na message. Right. Yeah. So mtu akisikia wimbo at least inamtoa mahali, inamweka mahali. Okay. Yeah. And that's very inspirational as well because me too, I'm a big fan. Me pia ni fan wake, yeah. Yes. Yeah. So ningependa waambie wase wanaweza subscribe kwa channel yako ama kupata wapi ama kuna website ama kuna namba ndio hii kamera waambie haraka ndio utatuimbia tuki exit. Yes. Ningependa kuambia wa Kenya kwamba mtaka kunipata kwa YouTube search Bramuel Ndombi Nyongesa. Mtanipata kwa YouTube channel. Facebook pia ni Bramuel Ndombi, pia pale utanipata. Na nikapenda kwamba mnisupport pakubwa sana ili ya kwamba Mungu apate kuniinua katika uimbaji. Mungu amani akubariki sana. Amen. Ulikuwa unataka kupea na namba? Yeah, tunipea namba ya simu. Uh-huh. Namba ya simu ni 07-94-60-42-38. All right. Tarudia tena. Okay. 07-94-60-42-38. All right. So, you guys can channel help to support his music and everything that. Also, wakitaka pia kuita for collab, sindio? Yeah. Nataka tuimbie song ya mwisho. By the way, as you exit, ensure that you also find us on Facebook, Instagram, and the rest at 2254 channel. Personally, mine is a brand second of 101. Thank you so much for watching from exactly 7 a.m. to right now, 9:59, as we exit. Have a fantastic Thursday. See you tomorrow. Tuimbie tukienda. Thank you.